Yo, what's up fam? Manze, leo ni siku ya video shoot ya Majira. Nilikuwa Majira. Na ndo tunaanza, this is the first set. My home. Yeah. So, stay tuned manze. Sasa ndo tunaanza, tuta kwanzi hapa. Same saa ngapi kwanza? Hebu, saa 4 na 45 or something. Sinyo? Yeah, yes. So, starting kwa director Sejo. Hebu tuone Sejo hapo. Sejo aniambie, angalia kamera. Yo, wazito Sejo hapa hivi. Director Sejo ukipenda. Yeah, we are shooting role. Each other. We are shooting each other. As you can see, tuko na Alma, the OG, got here. Yo, ya Jenny was saying, Nakuru gang, Nairobi gang, what's up? Yeah. Majira shoot, no tunaanza sasa, tuko 0 seconds sasa. Let's go. Let's do this. Say hi to. So, we are cutting everything, yeah? The blackie? Yeah. Boy. Kitu watu moshi. Hata tu, mkono tu. Yeah, utayekelea tu hivi moshi tu ya. Sasa ilikuwa Majira. Iyo moshi sasa ndo ita transform enike jina Majira afu iishi. Hivo tu. Sasa. Okay. Naya mfanya ni tani ni sanse kumbe ni kanjo. Paranoia. Almandila ako Majira. Since sima uka the kiss to my bed. Sita. Squeezing li hama na ishi space. Mlikuwa ba mama libidi ni left. Usinike baby face. Kama utumi yo pese ya pampas. Unkwa cafe. Unkwa na head. Kwa DM. Figures. I seen at a hug, I drink killers, nearly walked up. How wanna now, but Nico Majira, Nico Majira. Kuwa kuya, shinda tequila. Kina jina uwa, sisi ambiwa. Director, go. Kuwa hapa, Nico Majira. Yeah. Paranoia, nifanya niogope kusota. Sinipa tu yo chorus. Chorus. Unaimbi ya tuwa pombadu. Mlangu ina gongo, paranoia, nifanya ni tani. Mysterious, kweli. Mysterioso. Mysterious. Ndakupiga light yo. Kwaje? Niko fresh, sober as a motherfucker. Yeah, we doing it sober. Nah, not. Jeez. Ona. Niko Majira. Zirushe, like a mad person. Paranoia. Paranoia. Nifanya niogope kusota. Paranoia. Badu. Hey, yo, what's up gang? Sasa ndo tumekuja the second set. Tunachafua mbaya. Tunakunywa nini? Zoza. Nakunywa some pineapples. Indo set. Indo set. Director ashachapa short nzima. Short yangu ilikuwa ni good. Ashaangusha. Ai. Lazima tuka hii nchi ukikaa sober sana. Concentrate na mimi. Nataka jishiko. Wewe. Check his lips. Enyewe ni mzungu. Oh my god. Ona baga afichone hapo. Nikaingia hapo. Yeah. Tuko tunatembea na wewe. We are changing the set. No. Sasa tutataka jaribu kitu kingine unique. Yeah. You are going to space watch now. For this. Everyone is watching. Mona di kwa magazeti. Can you show them Alma? Yo, where is the gazette? Everyone is watching. Yo. Are you ready to go to space? Everyone is watching. Yeah, right? Watching, yeah. Yeah, I'm ready to go to space. It's time for me to go to space. Sasa ananipeleka space. Space time. Yes sir. Yeah. How easy that is.
Yes, yes, yes. Woo! But now, seriously. Super star. Ebu safanya. I love usinipe direct face. Ona? Like unaona venye kapusi kafanya makosa kanaangalia hivi mtu. Hivi. Hebu niangalie. Ama angalia na angalia kamera. Oh yeah, nikisema niangalie ambi kamera like when you leave. Na mimi niko njaa, mimi napenda maths. Let's talk figures, let's talk numbers. Nataka 8 figures. Na sina tahaga dream killers. Niliwa block, hawana number. Niko Majira, niko Majira. Paranoia, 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 parano